Ni robo finali katika kombe la TFF, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Itakuwa ni mechi aina gani katika upande wa kiufundi, lakini pia bila kusahau ni mchezo ambao Young Africans anaingia akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Dodoma Jiji. Niko hapa na Shabel Daniel, jina langu ni Leopold John, sauti ya mvua, tukienda kuangazia mchezo huu kinaga ubaga. Shabel, Young Africans tena mabingwa watetezi wa kombe hili wanakwenda kukabiliana na JKT Tanzania. Msimu uliopita walicheza katika hatua ya nusu finali, msimu huu ni robo finali. Tutegemea mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili, Yanga na JKT moja kwa moja? Nadhani tutegemee mechi ngumu kwa sababu ni mchezo wa mtoano, mchezo wa robo finali. Anayeshinda anakwenda hatua ya nusu finali, anayepoteza anarejea nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima iwe ya upinzani, lakini upinzani aina gani ni kwa sababu ya historia pia. Young Africans inapocheza na JKT hasa katika uwanja wa Meja Isamuhyo, historia inamhukumu Young Africans kwamba ni timu ambayo inakwenda katika mchezo huo na katika uwanja huu ambao kwao umekuwa ni uwanja mgumu kupata matokeo. Haijalishi wanacheza na nani hapo. Wamecheza mara mbili na JKT, wameshindwa kupata matokeo ya ushindi katika uwanja huu. Wamecheza na Simba juzi hapo, wameshindwa pia kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo Young Africans wanapaswa kupambana dhidi ya historia ambayo nao katika uwanja huu na dhidi ya JKT. Sawa, Young Africans rekodi ambayo wako nayo kwenye haya mashindano, miaka 4 mfululizo ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja kwenye haya mashindano. Tutegemee rekodi ikiweza kwenda kuvunjwa ama Young Africans bado wakaendelea pale walipoishia, kwa maana kufanya vyema katika haya mashindano? Nadhani Young Africans kama mabingwa wa mashindano haya wanapewa nafasi ya kuprogress kwenda kwenye hatua ya nusu finali, lakini nadhani pia wapo katika nafasi nzuri this time kuvunja mwiko wa kutopata matokeo ya ushindi dhidi ya JKT katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu wanakutana na timu ambayo ina struggle, sio JKT ambayo labda walikutana nao msimu uliopita au msimu mwaka juzi. JKT ambayo naamini ilikuwa bora na imara kuliko hii ambayo wanakutana nao sasa hivi. Kwenye ligi wameshakutana, JKT ilifunga magoli 5. Lakini kwa JKT Tanzania nazungumza hivyo kwa sababu ya kiwango chao ambacho sio kizuri. Wamekuwa ni timu ambayo haina consistency kwenye matokeo. Wanashinda, wanafungwa, wanasare, yani wamekuwa hawapati matokeo mazuri katika mechi ambazo zinafuatana. Kwa hiyo hii ndio inaonitia mashaka. Kwa mfano kwenye mechi tu za mwisho walifungwa na Azam, wakamfunga KMC, wakafungwa na Simba, wametoka sare na TRA. Hii yote inakuonyesha aina ya timu ambayo Young Africans wanakwenda kukutana nao. Hali Young Africans wao ni timu ambayo umetoka kupoteza mechi ya juzi, mechi ya mwisho kwenye ligi. Wanakwenda kukutana na JKT ambao wapo katika nafasi ambayo sio nzuri sana kwa sasa hivi kama ambavyo nimeelezea, kwa sababu Young Africans ubingwa ni baada ya matokeo ya juzi ni kama vile umeweka rehani. Kwa hiyo nguvu sasa nielekezwa kwenye mashindano yote kuhakikisha kwamba hawatelezi kama ambavyo wamewahi kuanguka msimu uliopita katika nyakati ambazo walijikuta wanapoteza mechi 2 mfululizo. Yani Yanga wana bahati mbaya sana kwamba wakianza kupoteza mechi wanapoteza mechi mfululizo. Msimu uliopita ilitokea hivyo, kupoteza mechi ya TRA, kupoteza mechi na Azam. Msimu huu imeanza kwa Dodoma. Kwa hiyo hawatutaka jirudie yaliyotokea msimu uliopita. Kwa hiyo ugumu pia unaongezekea hapo kwamba Yanga anaingia katika mchezo huu wakiwa wanashindana na historia mbovu ambao hawataki watokee tena msimu huu. Sawa, JKT wanaweza wakaingia na mindset kwamba Young Africans mechi ya mwisho wamepoteza na wao pia waingie na mizania hiyo. Pengine inaweza kuwa ni changamoto kwa upande wao, kitu ambacho kikawapelekea kuweza kuingia katika mtego wa mwalimu Abdulhamid Mwalimu. Yes, wanaweza kuwa na hiyo confidence kwa sababu kaona JKT dada Dodoma wameshindaje. Wameshindaje dhidi ya Yanga, wakapita na blueprint ile ya kile ambacho kimefanyika kwa Dodoma, au pia wakapita nacho katika mchezo huo. Na Young Africans wanajulikana, Mikel Sikoga naongea hapa, udhaifu wao huo unajulikana. Sio timu ambayo inazuia vizuri kwenye box lao. Hili nalizungumza kila siku. Na angalia hata magoli ambao wanafungwa ni ya hivyo hivyo. Goli la kwanza kwa mfano la Dodoma
cross beki anashindwa kudili nalo, Mwamnyeto ndani ya sita ile wanaruhusu. Goli la pili cross header, beki anashindwa kudili nalo, kipa anashindwa kudili nalo, goli inafungwa hivyo. Angalia hao magoli alafu vuta picha msimu huu aina magoli ambayo Yanga amekuwa akiruhusu kuanzia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Angalia magoli walikuwa wanafungwa na Ahly. Ni vile vile. Angalia goli ambalo walifungwa na Mtibwa. Same mistake ile cross mtu anashindwa kudili kwenye box, goal. Angalia goli la tatu ambalo Yanga alifungwa na Dodoma, ambalo alifungwa na Waziri Junior. Poor tunasema rest defense. Unamwacha mtu mmoja dhidi ya watu ambao watatu wanafanya counter attack. Ni the same goal ambao aliruhusu dhidi ya Dodoma pia katika mchezo wa kwanza. Goal alifunga Edgar Williams. Mtu mmoja sasa ilikuwa ni dhidi ya madefender wawili. Edgar Williams alipita katikati ya, nadhani alikuwa ni Ibrahim Baka na Asink, kitu kama hicho. Au Job, sina kumbukumbu vizuri. Yes. Akapita katikati. Kwa kuna uzembe fulani hivi ambao huwa anaufanya, ambao kwa JKT Tanzania wana hawa wachezaji ambao wanaweza kawapunish. Mtu kama Saleh Karabaka ana kasi ya kukimbia na kupiga cross na ni finisher mzuri. Muangalie Anwar Kilemile, muangalie top scorer wao Paul Peter Kasunda. Ni wachezaji ambao wanaweza kuamua hizo moment kwa sababu ya quality walionao, lakini sasa wataweza kutengeneza hizo nyakati kama hivyo Dodoma aliweza kuzitengeneza. Hii tunarudi pia kwenye confidence ya wachezaji na mbinu za mwalimu mwenyewe Ahmad Ally dhidi ya Young Africans. Sawa, tumtegemea Young Africans katika hatua ya nusu finali kwa mara ya 5 mfululizo, kwa maana miaka 5 hii, lakini ama tumtegemea JKT chini ya mwalimu Ahmad Ally kwa mara ya 2 mfululizo akiingia katika hatua ya nusu finali? Nadhani mimi nawapa nafasi ya Young Africans, lakini itakuwa mechi haitakuwa rahisi kiasi hicho, ila nafasi kubwa sana nawapa Young Africans. Haitakuwa rahisi kwa ubora wa JKT Tanzania, kwa kile ambacho umekizungumza, rekodi ya uwanja kuwa mgumu kwa Yanga, ama kwa mizania gani? Historia, kwa historia, lakini pia kwa form ya timu zote hizi mbili. Naona hazishawishi kumpa mtu nafasi kubwa, kumpa mtu mmoja nafasi kubwa, kwa sababu ukiangalia Yanga wanapata matokeo, lakini kuna nyakati ambazo wana struggle kama hii ya mechi ya juzi. Kwa hiyo ni jukumu la JKT Tanzania kucapitalize, kuwaonyesha madhaifu pia Young Africans, ama kuonyesha udhaifu wa Young Africans upo wapi, then watoe punishment. Lakini kwa nini hapa nafasi kubwa Young Africans? Ni kwa sababu pia kiwango cha JKT ambacho nimekizungumza hapa kivutii, hasa namna ambavyo wanazuia. Ni timu ambayo msimu huu imekosa uwiano. Mechi kwa mfano kwenye ligi tukiangalia, wamecheza mechi zaidi ya 23, lakini wamefungwa magoli zaidi ya 22. Kwa hiyo ni timu ambayo haina uwiano mzuri wa kuzuia. Mabeki wao wakina Pascal Musa wamekuwa hawazuii vizuri, kiasi kwamba amerejea Edison Katanga kutoka kwenye majeruhi. Labda pengine defense inaweza ikaanza kuwa solid, kama tulivyoshuhudia kwenye mchezo wa mwisho wa TRA ambao licha ya kupata sare, lakini kulikuwa kuna improvement. Lakini bado haitoshi mimi kuniaminisha kwamba defense ya JKT inaweza ikakaza ikawa solid dhidi ya washambuliaji wa Young Africans. Sawa, huo ni mchezo wa robo finali katika kombe la TFF, ama watu wengi wakiwa wanafahamu mashindano ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB, ambako Young Africans watakuwa wageni mbele ya maafande wa JKT Tanzania katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hadi wakati mwingine, naitwa Leopard John, nilikuwa hapa na mchambuzi wa zamu Shabel Daniel. Nyuma ya kamera ni Abubakar bin Nasoro. Endelea kuwa nasi Anwari TV.